kumwoza tayari umechukua baba, utamwoza mkeo, sio mimi. Mimi bado nahitaji kusoma na ndoto ya kutimiza katika maisha yangu. Hila mkuu, nilikupa jina la shahidi. Naliambia kwamba yuko tayari kwenda kukiri mbele ya mahakama. Sikupendi. Kama hiyo imeshindikana, nyumbani kwangu uondoke. Siku mbili nakupa. Mbili. Anuru, angalia kule. Afadhali mimi. Utafanya nini? Subiri tu. Mama Nuru, ongea na binti yako.